Ni kitendo ambacho kwamba lazima kiweze kulaaniwa. Ukijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika, mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe nimejileta kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria. Hiyo iweze kueleweka. Iwe ni nani, mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana, na vitendo kama hivi nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwazi na kijana aweze kupata haki yake. Hujambo na karibu unatazama Vishly TV, na habari za hivi sasa ni kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ajitokeza kurekodi taarifa dhidi ya madai ya kupanga kuteka nyara na kulawitiwa kwa mwanablog mmoja Mombasa ambaye alimtusi yeye, mke wake pamoja na mamake. Akikana kuhusika katika sakata hiyo, gavana amedai ako radhi kuungana na maskari akihitajika ili hakiweze kupatikana. Huku na DCI wakiendelea na uchunguzi wao. Nimejipeleka mwenyewe to the DCI. I have done my statement, and the best that we can be all be able to do, the best that we can all be able to do is anyone who has any form of information to just go. It is the only way this young man can be able to get justice. Every single person who has any form of information to kindly go to the DCI and to be able to make their report. Once again I have tried as I was in Nairobi yesterday. Immediately I came in today morning. I had official engagements, and immediately after my first engagement I have personally presented myself to be able to give any information, and I'm calling again for us to be able to get justice for this young man. Any single person who has any information whatsoever, please do avail it to the DCI. Thank you very much. Are you condemning the act? By all means, this is not an act. I have said it before, and I'm repeating it again. Maybe I've said it in a language that has not been well captured. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI, and I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen. Do you feel on your side it's a witch hunt? Let the DCI do their work. The truth will eventually be able to come out. But again, I am repeating again, let this not be about me. A young man has been, something brutal that was done, and this is not about me. It will be unfortunate if others want to ride it to be on me, but let it be known, I have brought myself to the DCI. I did not even want this to be a charade. That's why I never even called anyone. I have come here with a car that because I have nothing that is there to hide. I have told them that if they do require my mother, by all means, I will bring her. The information that they required, I provided it. Whatever it is that I wanted, that they wanted, I was able to give it to them. Na regelea tena, hiki ni kitendo ambacho kwamba lazima kiweze kulaaniwa. Ukijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika, mimi mwenyewe, kwa hiari yangu mwenyewe, nimejileta kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria. Hiyo iweze kueleweka. Iwe ni nani, mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana
kwa huu kijana, na vitendo kama hivi nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake. Hili si jambo ambalo kwamba makamera yawe ni kwangu mimi, makamera kwa yule ambaye kwamba pia anahitaji haki yake. Maoni yako ni gani? Kwa taarifa zaidi fuatilia kwa hii channel.